Mimi nataka tu uwe salama. Akili zako zirudi katika hali ya kawaida. Na ukitambua kabisa ufanyi mambo kwa kumfurahisha kagwe. Unafanya mambo kwa manufaa na maslahi mazima ya taifa lako ambalo limekutuma. Hii kazi ni ngumu. Ngumu. Sawa baba. Hii kazi haina mama, haina baba, haina mpenzi, haina mtoto wako. Hata mimi hapa ukitumwa kuja kushughulika na mimi, inabidi umuondoe baba. Nikuombe kitu. Please, what is it? Naomba tu nikae alone siku ya leo. Nikae tu alone. Okay, fine. I'm not good. But make sure unaendelea kuwa strong and firm. Take care. Maisha yangu. And I'm so disappointed. So disappointed. Naweza vipi kuzoea? Kuzoea kama yule sio babangu, naweza vipi? Unaweza vipi? Kumbe mda wote walikuwa wanatutumia. Serikali italipa kwa sababu mnastahili kulipwa. Ah, siku zote ulikuwa mkinidai na mimi nimekuwa nikiwadai kazi nyingi. Lakini kwa kazi kubwa mlioifanya leo mimi ndo naenda kuwalipa. And it's 1.5 billion. Kila mmoja. It's for all of you. Ah. Make it true. Mimi siwezi kukataa kukubali kwa sababu mimi pia nimetumwa. Kwa hiyo tutalifikisha na litafanywa kazi. So that tutagawana shilingi ngapi? 1.5 tutagawana shilingi ngapi? Okay. Kila siku tunapiga madili, tunapiga madili, tunapiga madili. Tumeteswa, tumetekwa, umetuteka. Hela gani bwana hiyo bwana? Kaongea hivyo. Kupitia mateso na chote mlichokipitia ni moja ya kazi zenu. Na kama kuna malalamiko, nimeshawaambia nitayafikisha. Understand? Kwa hiyo ina maana hii ni permanent job au is that remission? Kila kitu mtafahamishwa. Info zote mtapewa. Kwa sasa mtulie tu. Are we clear?